Kwa majina naitwa Adi Kalinjila, natoka idara ya habari na mawasiliano ndani ya taasisi ya Tulia Trust. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tumepata nafasi ya kuja kutembelea kituo cha kulelea watoto yatima na wale wenye mahitaji maalum kinachoitwa Kadiria hapa jijini Dodoma. Na tumekuja hapa sisi kama taasisi, shughuli zetu za taasisi ya Tulia Trust ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, lakini pia mpango wa msaada kwa jamii, ambapo shughuli zetu nyingi tumekuwa tukifanya Mbeya mjini, ambapo ndipo makao yetu makuu ya taasisi ya Tulia Trust yapo huko. Lakini leo tumekuja hapa Dodoma kwa sababu moja tu, kuja kushiriki Bunge Marathon. Lakini mkurugenzi wetu Dr. Tulia Ackson, ambaye ni mbunge wa Mbeya mjini lakini pia rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akatupa maagizo kwamba hatuwezi kwenda Dodoma hivi hivi, kwa sababu shughuli yetu ni kusaidia jamii, basi tuone namna ya kusaidia jamii ili iwe ni sehemu ya sadaka kwa upande wetu pia wa taasisi ya Tulia Trust. Kwa hiyo tumekuja kwenye kituo hiki cha Kadiria, tumekuja na mchele kilo 100 lakini pia maharage kilo 40. Tumewakabidhi ndugu zetu kwa sababu tunaamini kwamba shughuli ya kulea sio shughuli ndogo, ni shughuli kubwa kweli kweli na ina mahitaji mengi sana. Japokuwa leo sisi tumekuja na hiki kidogo, bado tunaamini kwamba kuna mahitaji mengi ambayo ndugu zetu wanayahitaji. Na hivyo basi sisi kama taasisi tutoe wito pia kwa taasisi nyingine, lakini pia na watu binafsi ambao wana uwezo wa kuweza kusaidia maeneo kama haya, kwa sababu unapomsaidia mtoto kwenye maeneo kama haya ndipo ambapo unamjengea maisha mazuri hapo mbeleni. Na pia viongozi nimesikia wanasema kwamba hapa wanawalea watoto kimaadili ya dini. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni kizazi ambacho kinatengenezwa kuja kuwa na manufaa makubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wetu wa taasisi ya Tulia Trust tumekuja kukabidhi vyakula hivi, tukiamini kwamba vitawasaidia na wengine basi waweze kuja kusaidia kituo hiki ili waweze kufanikiwa zaidi. Asante sana. Asanteni Mwenyezi Mungu alipe na afikie pale nilipopunguza. Nawashukuru sana wote mliohudhuria hapa kutuletea msaada huu. Lakini pia nawashukuru viongozi wenu waliokutumeni kututembelea sisi na kutuletea msaada huu. Sisi hatuna zaidi isipokuwa tunawashukuru, lakini pia tunawaombeeni Mungu. Katika kituo chetu tuna watoto 60. Kituo hiki kimeanza mwaka 2016. Na katika watoto hao 60 tuna watoto 25 yatima, na tuna watoto kama 15 ambao wenye uhitaji maalum, na waliobakia ni wale ambao wamekuja kwa ajili ya kutafuta msaada wa kielimu. Hali hii na kazi hii isiishie hapa kwetu sisi tu. Mzidi kuwatembelea na wengine wenye uhitaji mkubwa zaidi kama sisi, na wale ambao wanahitaji msaada basi muweze kuwatembelea kwa haraka. Tunatoa shukrani za dhati kabisa na tunakuombeeni Mungu. Mwenyezi Mungu akupeni afya njema, akupeni uwezo, akupeni nguvu, akupeni hali na huruma ya kuwatembelea watu wenye uhitaji maalumu kama hawa na wengineo katika jamii. Na vile vile tunasema pale ambapo kila aliyechangia, kila aliyetoa chake kuja kuwasaidia vijana hawa na wengineo, basi Mwenyezi Mungu ajazie mahala pale, muweze kutoa zaidi na zaidi na zaidi kulivyo hivi. Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mizunguko yenu na katika safari zenu, na akupeni afya njema. Asanteni. Karibuni sana. Asante. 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 Asante.